na katika jina lako Baba wa rehema, jana kamba Baba wa rehema ilipimwa Baba wa rehema, na Baba ilipimwa Yerusalemu kwa kiroho ambao ndio sisi, na Jehova tukaona mkono wako udari ikiwa juu yetu Baba wa rehema. Baba, tunayo amani kubwa jioni ya leo tena Baba wa rehema, tukiwa na imani ya kuwa kazi uliyoianza Baba utaikamilisha Baba wa rehema hata katika Kristo. Na Baba wa rehema, gusa mataifa yote, gusa taifa letu Baba wa rehema, hata habari za adui shetani Baba ya kuleta chokochoko za hapa na pale, tunafunga roho za Baba wa rehema utekaji kwa mamlaka jina la Yesu. Funga roho ya uizi kwa mamlaka jina la Yesu. Funga roho ya jali zote kwa mamlaka jina la Yesu. Dunia ipate kunyamaza kimya Baba wa rehema, maana huu ni wakati wa injili yako ipate kupita na kufikia mataifa yote Jehova. Baba, injili yako yaminishe watu katika ujio wa Yesu mara ya pili, maana Baba wa rehema tunatazamia Baba ujio wako mara ya pili. Kristo Yesu ukija kama bwana harusi, na ukija kuchukua bibi harusi yako. Baba, tuko tayari kama mabibi harusi, na Baba tukijiandaa Baba wa rehema, tukiwa tunaandaa mavazi yetu ya harusi, natukuza jina lako Bwana kwa ajili ya jioni ya leo, maana Baba tunakwenda kwenye sura ya tatu, Baba maono ya nne, Baba wa rehema ikiwa ni changamoto katika kuhani mkuu Yoshua, naye Baba wa rehema tunakwenda kuona jinsi Baba wa rehema sisi tulivyofanyika kuwa ni makuhani, na Baba kama tutafanyika kuwa ni makuhani, basi Baba tutadumu mbele zako tukikutumikia Baba wa rehema katika kazi yako uliyetuagiza ya kuwa enendeni ulimwenguni kote nanyi mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yote mliyoagiza kuyashika. Nami natukuza jina lako Jehova, maana leo tena nitumie kama chombo chako Jehova, nisiseme sema wewe, nisione ona wewe, nisifichue fichua wewe, nisifundishe fundisha wewe, nisiombe omba wewe, nisiamrishe amrisha wewe, nisionekane mimi onekana wewe, wasionekane wao onekana wewe. Na Baba natakaza eneo hili, na Baba sasa ninaunganisha watu moja kwa moja katika Baba mji wa Sayuni, na Baba ikiwa ni Baba wa rehema, mji mtakatifu, mji wa haki, mji wa ukweli, mji wa mfalme mkuu. Na Baba, eneo hili Baba ifanyike kuwa ni mji wa Sayuni Baba, kilichofanyika kwa wakati ule Baba Zakaria akiona maono Baba katika mji wa Sayuni Baba, ifanyike leo tena hapa. Ninalitukuza jina lako Mungu, maana wewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Na katika jina la mtakatifu aketie juu ya farasi mwekundu na nyuma ya mtu wa mhadasi, na mtu mmoja aseme haleluya. Haleluya. Sema Jehova. Jehova. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. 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 Wewe ni Yehova. Wewe ni Yehova. Uliketi. Uliketi. Juu ya farasi mwekundu. Juu ya farasi mwekundu. Ukishika doria. Ukishika doria. Katika dunia yote. Katika dunia yote. Na katika taifa la Yuda. Jehova. Leo. Kaa juu ya farasi mwekundu. Ushike doria katika eneo hili. Na Baba, jinsi ulivyowaahidi wa Yuda ya kuwa ungewasamehe dhambi zao zote kama wangekuelekea wewe, nasi Bwana tunaelekeza uso wetu kwako Bwana, na jinsi ulivyowarehemu na Baba kuwaondolea dhambi, Baba wa rehema kamvisha vazi Yoshua kuhani mkuu aliyevaa mavazi machafu, Baba, mavazi machafu yakiwakilisha dhambi. Ni kweli tumevaa mavazi machafu, mavazi Baba wa rehema tuliyorithi Baba kutoka kwa baba zetu, kutoka kwa koo zetu, kutoka kwa familia zetu, kutoka kwenye makabila zetu, kutoka kwenye baba taifa letu, kutoka kwenye mkoa wetu, kutoka kwenye wilaya zetu, kutoka kwenye vijiji vyetu, kutoka kwenye baba vijiji vyetu. Baba mweza wa yote, tumevaa vazi liye chafu, lakini shetani aliyesimama mkono wa kuume wa Yoshua kwani mkuu, naye akamstaki, nasi Baba wa rehema, wapo wa shetani waliyesimama mkono wangu wa kuume wakipata mamlaka ya kunistaki Baba, lakini Bwana uliwaokoa Baba na kuhesabiwa haki Baba kupitia chipukizi aliyekuja baadaye. Nami ushike mkono wangu
uniokoe baba wa rema kwa kitenda alichokitenda yule chipukizi aliyekuja miaka mingi iliyopita. Niko tayari baba wa rema kutakasika baba wa rema, jinsi ulivyoichagua Yerusalemu, ukaichagua na Yuda, ukachagua na binti Sayuni, umenichagua mimi baba, umenileta baba nyumbani mwako, nitoa katika mataifa baba, mimi ambao sikustahili baba. Ni kweli baba sikustahili, lakini baba wa rehema, jinsi ulivyoichagua taifa la Yuda baba na kuifanya kuwa uzao mteule na kuifanya kuwa taifa takatifu, nami umenichagua baba niwe uzao mteule baba, niwe taifa takatifu baba, niwe taifa la kimakwani baba, uniondolee dhambi zangu baba. Ni kwa baba neema yako ninapata kuondolewa dhambi, dhambi za nafsini, dhambi za rohoni, dhambi za mwilini, dhambi zinazonihukumu nilizotenda kwa kujua baba na nilizotenda pasipokuwa baba, maana dhambi zote mshahara wake ni mauti baba. Mimi ni kigingi baba iliyotolewa kwenye moto. Ni kweli mateso niliyoteseka yalikuwa ni moto baba, ulinipitisha kwenye moto baba, kama ulivyowapitisha wa Yuda baba katika moto baba ya utumwa miaka 70. Nami baba wa rehema, niko tayari baba kurejea baba kwenye taifa langu, kurejea kwenye hatima yangu. Hatima yangu ndio taifa langu, huduma yangu ndio taifa langu baba, huduma yangu ndio taifa langu, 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 hatima yangu ndio taifa langu, hatua zangu ndio taifa langu, hatua zangu ndio taifa langu, hatua zangu ndio taifa langu, mapato yangu ndio taifa langu, afya njema ndio taifa langu, hatima njema ndio taifa langu, hatua zilizoleka ndio taifa langu. Ninarudi kwenye taifa langu, ninakwenda kwenye taifa langu, ninakwenda kwenye taifa langu, jinsi masalia yalivyokwenda kwenye taifa lao. Mimi binti Sayuni ninarudi Sayuni, ninajitenga na binti wa Babeli, ninajitenga na binti wa Babeli, najitenga na binti wa Babeli, maana yeye anakaribia kuhukumiwa. Najitenga nawe ewe binti wa Babeli, dhambi ni binti wa Babeli, mikataba ya mabaya ni binti wa Babeli, maagano yote ni binti wa Babeli, magonjwa ni binti wa Babeli. Najitenga na binti wa Babeli, nipishe binti wa Babeli, najitenga na binti wa Babeli, laana ni binti wa Babeli, hatua zilizofungwa ni binti wa Babeli, kuokota pesa na kuona ni binti wa Babeli, kupoteza fedha ni binti wa Babeli baba, chuma ulete ni binti wa Babeli. Najitenga na kila binti wa Babeli, kila utumwa niliowekwa muda mrefu baba, ni binti wa Babeli, ikiwa na maana baba Babeli, najua ya kuwa baba yapo mengi aliyezinga maisha yangu, yote aliyezinga maisha yangu na hesabu kama binti wa Babeli. Naye Bwana akamwambia Zakaria, piga sauti ili umwambie binti Sayuni ajitenge na binti wa Babeli. Ewe binti wa Sayuni, jitenge na binti wa Babeli. Ewe binti wa Babeli uliyeunganika na nafsi yangu, uliyeunganika na macho yangu, uliyeunganika na masikio yangu, uliyeunganika na kinywa changu, uliyeunganika na huduma yangu, uliyeunganika na karama zangu, uliyeunganika na huduma yangu, uliyeunganika na huduma yangu. Ewe binti Sayuni, niachie niende kwenye hatima yangu, niachie nirudi kwetu Sayuni, niachie nirudi kwetu Sayuni, narudi mlima Sayuni, narudi mlima Sayuni, niachie ewe binti Sayuni, najitenga na ewe binti Sayuni, najitenga na ewe binti Sayuni. Hebu nyamaza sasa, ni wakati wa kujitenga na binti Sayuni. Binti Sayuni ni utumwa wa muda mrefu, binti Sayuni ni vifungo wa muda mrefu, jinsi Wayahudi walipokaa utumwani miaka 70. Ni kweli umekaa utumwani miaka mingi, kila utumwa uliyekaa muda mrefu ni binti Sayuni. Na sasa mbiu imepigwa ya kuwa kila binti wa Sayuni ajitenge na binti wa Babeli, maana hukumu ya binti Babeli imefika. Magonjwa yote, mabaya yote, ninaamrisha kama kinywa cha Bwana kupitia nabii Zakaria ya kuwa binti wa Sayuni ajitenge na binti wa Babeli, maana hukumu ya binti wa Babeli imefika kwa jina la Yesu. Ninaamrisha ngome zote, ngome zote uliyewekwa, ngome zote iliyekumeza, ngome zote iliyekufunika, ni ngome zilizotolewa kafara kubwa
Nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu, natumia kafara ya damu ya Yesu. Natumia kafara ya damu ya Yesu. Maana Bwana akasema kupitia yule malaika wa Bwana aliyesema na Zakaria ya kuwa piga kelele, waambie binti Sayuni ya kuwa watoke kaskazini. Kaskazini ilikuwa ni taifa la Babeli, utumwa mabaya, utumwa mabaya, utumwa mauti iliyokusudiwa kwako katika wakati huu. Kwa mamlaka jina la Bwana, aketie juu ya farasi mwekundu, akishika doria dunia, akitoa amri za dunia kupitia zile roho za mbinguni. Nina amrisha zipate kupita, nina amrisha zipate kupita, nina amrisha zipate kupita kwa mamlaka jina la Yesu. Kila utumwa, utumwa mabaya, utumwa chochote kushikiliwa kwako, kama kuna yote kupitwa kwako, ninaifuatilia. Inawezekana ni hatua zako. Leo mimi nataka nitumie kauli ya Bwana ya kuwa binti Sayuni na areje atojitenge na binti wa Babeli. Nina amrisha ewe binti wa Babeli, muunganiko yako na kwake ianze kutengana kwa mamlaka jina la Yesu. Itengane kwa jina la Yesu, itengane kwa jina la Yesu, itengane kwa jina la Yesu. Chochote kilicho kuunganisha na mabaya, chochote kilicho kuunganisha na balaa, chochote kilicho kuunganisha na nuksi, yote kwa mamlaka jina la Yesu. Mamlaka jina la Yesu, mamlaka jina la Yesu. Inafuatilia binti wa Sayuni, binti Sayuni, jitenge na binti wa Babeli kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaamrisha viunganishi vyote vilivyo kuunganisha. Inawezekana ni fedha, inawezekana ni kazi, inawezekana ni mabaya, nami ninaagiza kila kitu kilicho kuunganisha, iwe ni uchawi, iwe ni uchawi, iwe ni mtoto, iwe ni muunganiko wowote wa mabaya, huu ni wakati ambayo binti Sayuni nataka utengane na binti wa Babeli. Maana nitaachia hukumu ya Bwana juu ya binti wa Babeli, nawe ukibaki kule, nawe mabaya atakupata. Ninaamrisha ewe binti wa Sayuni, jitenge na binti wa Babeli kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kutenganisha ewe binti wa Sayuni na binti wa Babeli, utumwa ya kuumwa mguu, utumwa ya hatua zilizofungwa, ninazikabili katika nguvu ya yule mtu aliyepanda farasi, aende akakabili kila ngome, kila uchawi, nyota iliyochukuliwa, nyota inayotumikishwa kichawi. Natumia mamlaka, natumia mamlaka, natumia mamlaka, natumia mamlaka. Ewe binti Sayuni, ewe binti Sayuni, ninakuamrisha tengana na binti wa Babeli. Maana wakati umefika, wakati umefika, napiga panda ya kuwa pote utoke kaskazini, kusini. Natuma pepo nne, maana Bwana akasema ya kuwa atawarejesha kwa pepo nne. Ninaagiza pepo nne zipite kaskazini, kusini, magharibi na mashariki kwa mamlaka jina la Yesu. Ili kama ni kazi yako ili kuunganisha na binti wa Babeli, ninaamrisha mtenganisho. Kama ni mahusiano, kama ni biashara, kama ni kazi, ninaamrisha binti wa Sayuni ajitenge na binti wa Babeli. Muunganiko wote, ninavunja mikataba za ndoto zote, vunja mikataba ya maono yote, vunja mikataba ya mawazo, vunja mikataba ya chakula ndotoni, vunja mikataba ya matambiko na mizimu na mabaya yote. Baba wa rehema, inawezekana baba katika mahusiano aliyekuwepo baba ndipo alipofungishwa mkataba, lakini sasa kwa kauli ya kuwa baba wa rehema, mbiu imepigwa ili wa binti Sayuni wote warudi Sayuni, maana baraka za Bwana zitakuwepo Sayuni, nasi baraka zetu zipo Sayuni. Baba, ndio maana papa tunatoka Babeli, tunatoka Babeli, tunajitenga na Babeli, jitenge na Babeli. Yanda baba kama na mashando na makama, endo kotone kemo na makapa, yanda baba kama na makapa, ende bebe kemo na makapa, onda baba baba kama na makapa, ende bebe kemo na makama, onda baba kama na manama, inde kemo na makama na mam, onda baba kama na makama na mam, ende bebe kemo na makama, onda baba baba kama na manama na mam, enda baba kama na manama na mam, inde kemo na mashanda baba, onda baba baba kama na mashanda baba baba baba, enda baba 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 baba, inde kemo na baba baba kama na mam, onda kama na mashanda na manama, inde kemo na makama na manama, na kuteka nisha, na pito wa Babeli, na kuteka nisha, na pito wa Babeli, magonjwa yote, mateso yote kwenye kwa baba na mama, na kuteka nisha nayo, maagana aliyowekwa pale nyumbani, ukitoka hapo na kuwa mzima, ukifika nyumbani ukitaka kulala, wanachukua miguu yako. Ninatenganisha binti wa Sayuni na binti wa Babeli kwa damu.
damu ya Yesu napitisha neema ya Bwana jinsi Bwana alivyopitisha neema yake kapitia neno la nabii Zakaria kwa watu wake naye akachagua Yerusalemu. Bwana amekuchagua wewe, Bwana amekuchagua wewe, amechagua kima yako, amekuchagua wewe, Bwana amechagua tuwa zako, Bwana amechagua kibali chako, Bwana amekuchagua wewe, na maana amekuchagua wewe, amekuhesabiwa haki, amekuhesabiwa haki, nami nakuhesabia haki, nahesabia nafsi roho na mwili wako haki, nahesabia tima yako haki, nahesabia tuwa zako haki. Na Baba wa rehema, jinsi Baba, shetani alivyosimama mkono wa kumi na kumpinga Yoshua kwani mkuu, Baba wa rehema, ninaamrisha dhambi zote zilizomhukumu mtu huyu na kufanya Baba wa rehema mlango wa adui shetani kupenya kwenye maisha yake, ama dhambi alizorithi, ama alizotenda katika enzi ya ujinga, ama alizotenda katika enzi ya kufahamu kweli, Baba nazifuta zote, maana ni katika neema Baba wa rehema ya Baba chipukizi tawi Baba wa rehema lililokuja Baba miaka mingi iliyopita, ni katika Baba wa rehema ile jiwe lenye Baba wa rehema macho Baba saba Baba wa rehema, nami katika jiwe hilo Baba wa rehema ninaiachia Baba ikapige sanamu zote, ikapige sanamu zote, ikapige ngome zote, ikapige ngome zote, ninaamrisha ipige ngome zote, ninaagiza ile jiwe ipige ngome zote, ninaagiza ngome iliyokuwa kwenye kifua ile jiwe ipige kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaagiza ipige kila ngome, ama ngome iliyokuwepo kwenye tumbo, ama iliyokuwepo kwenye hatua, kila ngome imeandikwa ya kuwa naye Nebukadnezar akaota akaota juu ya sanamu, naye likatokea jiwe iliyekwenda na kulipiga ile sanamu, kisha jiwe hilo likajaza dunia. Jiwe nalituma sasa, leo natembea katika jiwe, natumba jiwe yenye macho saba, ina maana yenye ukamilifu, inayoona kila kitu, inaona mambo yote yaliyojificha, natuma hilo jiwe kwenye kila eneo lililojificha kwenye maisha yako, jiwe yenye macho saba, namba saba ikiwa namba ya ukamilifu, ni maana inaona kila sehemu, jiwe nenda kwenye kila sehemu, nenda kwenye kila sehemu jiwe, funja kila ngome, funja kila ngome, funja kila ngome, ngome iliyemtesa, funja kila ngome, funja kila ngome, jinsi katika maono ya Nebukadnezar ndoto yake sanamu likavunjwa vipande vipande na jiwe likachaza dunia livunje vipande pande ngome zote, madhabahu zote, kafara zote zilizotolewa kinyume nawe, vifungo vyote, vifuniko vyote, wewe na watoto wako, na iwe ni mwanzo mpya katika maisha yako na wote wanayekuhusu, na katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme haleluya, haleluya. Jana nilikuwa kwenye sura ya pili, na namshukuru Mungu bana, jana tulienda tukamaliza sura ya pili, tuliona sura ya pili ikiwa ni maono ya tatu, na kama nilivyosema ya kuwa maono katika sehemu ya kwanza ya kitabu cha Zakaria, nilisema kitabu hicho kimegawanyika mara mbili, na sehemu ya kwanza nilisema ya kuwa ilikuwa ni maono nane, maono nane ama manane aliyeona nabii Zakaria, moja kati ya manabii wadogo, lakini Mungu aliyemtumia kupitiliza. Pamoja na udogo na hii inatupa picha ya sisi ambayo inawezekana tukawa ni wadogo ama tukajidharau, lakini jipe moyo mkuu, maana Mungu alimtumia nabii Zakaria pamoja na kuwa nabii mdogo, lakini Mungu alimtumia kupitiliza. Mungu alifanya mambo makubwa sana, Mungu alionyesha mambo makubwa sana, na kweli katika mafunuo yake yaliyokuwa mazito, hekalu ilipata kujengwa na watu wakapata kuaminishwa katika mambo aliyokuja baadaye ama baraka waliyoahidiwa. Lakini sehemu ya pili ya kitabu cha Zakaria inahusu Masihi pamoja na utawala wake wa baadaye. Utawala wake, ina maana Masihi alikuwa na picha mbili, ina maana alikuja kama mkombozi, lakini pia atakuja kama mhukumu. Ina maana yeye ndio hakimu wa kweli atakayefanya nini, atakayepata kutuhukumu sisi. Ndio maana nasema hivi, mtakatifu wa Bwana, ya kuwa Kristo ni neno, lakini neno la Mungu bila shaka
ipo kwa ajili ya kutufundisha, kutuonya, kutukanya, lakini neno la Mungu pia lipo kwa ajili ya kutuhukumu na kutuadabisha. Sasa sehemu ya pili ya kitabu cha Zakaria ambayo inaanzia sura ya 9 kwenda mpaka sura ya 14 inahusu kitu kinachoitwa Masihi pamoja na ujio wa utawala wake. Lakini tupo katika sehemu ya kwanza, na nilisema nilijaribu kuigawa maono haya. Nijaribu kuigawa zaidi ili upate wepesi. Nilisema ya kuwa katika maono manane tuliagawa katika mara tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni maono matatu. Sehemu ya pili ikawa ni maono mawili. Alafu sehemu ya tatu ikawa ni maono matatu. Sehemu ya kwanza nilisema ya kuwa maono yale ya sehemu ya kwanza yanihusu wale watu waliohusika na ujenzi wa hekalu, na sana sana walikuwa ni wale wa Yuda masalia waliohusika na ujenzi wa hekalu. Lakini sehemu ya pili ambayo ni maono mawili ya kati ya 4 na ya 5 yalihusu nini? Yalihusu viongozi waliosimamia kazi ile ambayo ilikuwa ni liwali pamoja na kuhani mkuu wakati huo, na wawili hao walikuwa ni wale wana wa mafuta. Lakini ikiwa maono hayo mawili yalikuwa ni changamoto kwao ya kuwatia moyo na nguvu, inahamasha ili wapate kusimama kidete ili kazi ya hekalu ipate kukamilika. Na sehemu ya tatu nilisema ya kuwa ilibeba maono matatu, ambayo hayo maono matatu ni ahadi, baraka, pamoja ahadi ya baraka pamoja na hukumu ambayo ingekuja juu ya maadui zao. Unaposema hukumu, hii imebeba na ondoleo la mabaya. Ndio maana tuliona katika maono yale maono ya matatu ya mwisho, tunaona habari za hukumu juu ya dunia. Tunaona lile gombo lirukalo ambayo ilikuwa ni maono inayohusu hukumu juu ya mtu mmoja mmoja. Lakini tukiona maono ya yule mwanamke ndani ya Eva, ikiwa ni hukumu inayohusu taifa pamoja na maadui la Israeli, lakini pia unaondolewa mabaya. Lakini ukamilifu wake ikiwa katika maono ya magari ya vita manne tuliyeona ya kuwa yakivutwa na farasi wa nne, lakini ikiwa ni utimilifu wa hukumu ya Bwana utawala dunia yote. Lakini watakatifu wa Bwana, maana kitabu hicho ni kitabu cha kinabii, ndio maana imebeba ishara, imebeba nembo, imebeba mifano, imebeba picha, na kila kitu kwenye kitabu hicho kinayo maana yake. Ndio maana tunapoingia sasa kwenye maono ya nne, ninaomba uwe makini ili sasa nipate kukuelekeza, nipate kueleza mambo machache. Alafu katika mambo machache, watakatifu wa Bwana, acha nikwambie, unaposema kitu kwenye agano la kale, kuna wakati wa agano la kale, kuna wakati wa mpito ambayo ni wakati wa muunganiko ama kiunganishi kinachounganisha agano la kale na agano jipya. Watu wengi sana hawajui ya kuwa kuna tofauti kati ya vitabu vya Injili na agano jipya. Watu wengi sana wajui. Mara nyingi watu wengi wajui kama Yesu, hebu wewe nikuulize, Yesu aliishi agano jipya, agano la kale? Yesu aliishi agano jipya, agano la kale? Yesu aliishi agano la kale, maana yani desturi zote na mila za Kiyahudi ndizo zilizotumika katika maisha yake. Lakini kumbuka ya kuwa yeye alikuwa ni daraja iliyounganisha nini? Agano la kale na agano jipya. Kimsingi agano jipya inaanzia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndio maana unapotaja vitabu vinne vya kwanza kwenye agano jipya vinaitwaje? Vinaitwa vitabu vya Injili, na vitabu vya Injili vinaongelea huduma pamoja na maisha ya Yesu Kristo. Lakini sasa watakatifu wa Bwana, unapoongea habari za kitabu cha Zakaria, inahusu wakati ule wa taifa la Israeli agano la kale, lakini inahusu pia wakati ule wa kipindi, mimi naita kipindi cha mpito, ina maana kipindi kile cha kuunganisha agano la kale na agano jipya, wakati Yesu akiwepo duniani katika ile miaka mingapi?
miaka 33 na nusu. Alafu na wakati huu tulio nayo sisi, ina maana wakati wa agano jipya ndio sisi mpaka kwenda wakati ule ujao ambao ni Kristo kuja kama bwana arusi na kuchukua bibi arusi yake. Ina maana ujio wa Yesu mara ya pili, ujio wa Yesu mara ya pili, mara nyingi watu wengi sana waongelee jambo hilo, lakini naomba nisikilize mtu wa Mungu, Biblia imesitirika. Ndio maana kama si Roho Mtakatifu uwezi kuelewa, na kila kitu kilichokuwa ni picha na taswira lazima ije itokee hivyo hivyo. Ndio maana nikupe mfano, Petro alimkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Ilibidi Petro aje amkiri Yesu mara ngapi? Mara tatu. Lakini wacha nikwambia kuwa palikuwa na nini? Palikuwa na kitu ambacho lazima ujue, ya kuwa palikuwa na kupaa kwa Yesu mara ngapi? Palikuwa na kupaa kwa Yesu juu mara ngapi baada ya kufufuka? Mara mbili. Lakini mara mbili watu wengi sana hawajui. Mara ya kwanza unaposoma ile ku Yohana sura ya 20, asubuhi Maria Magdalena akiwa pale analia kaburini, watu wengine wameshaondoka, akageuka akaona watu wawili wamevaa mavazi meupe, kisha akiwa analia wakimuuliza kuwa analia nini. Lakini alipogeuka akamuona mtu amevaa kama mtunza bustani, naye akawa anajua kabisa huyu ni mtunza bustani. So akawa na Maria Magdalena analia na kumwambia kuwa nionyeshe umemweka wapi bwana wangu ili niende nifanye nini nikamtoe. Lakini Yesu alipomkazia macho na kumuita yaku akakwa jina lake, basi akapata kumtambua, lakini akamuita Yesu ya kuwa mwalimu. Neno la Kiebrania ni raboni. Raboni neno la Kiebrania yenye maana mwalimu. Alipomuita mwalimu, Yesu akamwambia usiniguse, maana sijapaa juu kwenda kwa baba yangu, na yeye ni baba yenu, Mungu wangu na yeye ni Mungu wenu. Akamwambia neno kaambie ndugu zangu. Umeona sasa? Usi wanafunzi wake tena. Alipofuka sasa, wamekuwa sasa ni ndugu zake sasa. Alisema kabisa ya kuwa ni jinsi ya namna gani ambayo mtumwa anajua yale yanayemwia sirini ya bwana wake, na anakuwa sasa sio mtumwa tena. Sisi si watumwa tena, maana mambo ya sirini ya ufalme wa Mungu Yesu Kristo ametufunulia. Ndio maana sisi tunakuwa sasa nini? Tunakuwa ndugu zake, maana yeye ni mzaliwa wa watu wa kwanza, lakini sisi tukiwa ni wadogo zake. Ndio maana unapoitwa Kristo mara ya kwanza ilitajwa kula Antiokio, wakati Paulo akiwepo kule. Mara ya kwanza wakaitwa wale wafuasi wa Yesu, wakaitwa Kristo, yaani Kristo mdogo. Ina maana wadogo zake nani? Wadogo zake Bwana. Lakini kumbuka watakatifu wa Bwana ya kuwa Yesu Kristo akamwambia simguse, lakini kwa wakati huo Yesu Kristo alitoweka pasipo kuonekana, na Yesu Kristo alipaa juu, alipaa juu pasipo kuonekana na kurejea pasipo kuonekana. Na alipopaa juu, ina maana alienda kujionyesha mbele ya kiti cha enzi cha Baba kama limbuko la waliyefufuka katika Bwana, naye akienda kuiondoa ile dhambi akitumia damu yake, lakini akijihudhurisha mbele za Bwana na akipewa mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani. Na hatimaye jioni akarudi akaenda pale akakuta wanafunzi wake wanaogopa wamejifungia, lakini akajidhihirisha katikati yao akasema amani iwe pamoja nanyi, wakasema na iwe pamoja nawe, akasema msiogope maana ni mimi mwenyewe. Wakaanza kuogopa, wanadhani yakuwa labda ni pepo, akasema ni mimi mwenyewe. Akawaambia angalieni mikono yangu, haya ndio mambo ambayo nilifanya nini? Niliwaambia nikiwa pamoja nanyi yakuwa ni sharti mwana wa Adam ateswe, auawe, naye afufuke siku ya tatu, maana haya ndio mambo yale. Tayari wanaogopa, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Marko, ina maana wakaonekana wakiwa na mioyo migumu, yani hawaamini, akawakemea kwa kutokuamini kwao. Lakini umeona sasa, baada hapo Yesu akawa sasa akakaa duniani hapa siku 40 kabla hajapaa juu atarani. Siku 40 watakatifu bwana, hizi siku 40 ambao Yesu alikaa kabla hajapaa juu, ndio 40 unayesikia mtakatifu bwana kwa watu tuliyookoka, maana
Yesu alikuwa anaandaa wanafunzi wake kwa changamoto mpya kukaa pasipo Yesu Kristo. Ndio maana siku ya kwanza jioni akajitokeza hiyo siku aliyefufuka. Lakini hakujitokeza tena mpaka siku ya nane. Ndio maana alipotoweka akajitokeza nani? Tomaso maana ya kuwepo. Wakamwambia Bwana ulipokuwa umetoka Bwana amekuja Bwana. Tumemuona akasema Bwana mnachokisema sielewi. Wala nisipogusa alama za msumari kwenye mkono na kwenye ubavu wake hata sisadiki nini? Kamwe. Lakini siku ya nane na yeye akiwepo ndani ya jumba, Yesu akajitokeza tena akamwambia njoo uniguse mimi Tomaso, maana Yesu alijua kama alisema ya kuwa hawezi kusadiki. Pale Tomaso akaingiwa na hofu akasema ya kuwa Bwana ninasadiki, lakini akamwambia kuwa ni heri mtu anayesadiki pasipo nini? Pasipo kuona. Ndio maana nasema kwa takatifu Bwana Yesu akawaanda wanafunzi wake katika zile siku 40. Namba 40 ni namba ya maandalizi kwa ajili ya changamoto mpya. Ndio maana watakatifu wa Bwana hata mtoto anapozaliwa anawekwa ndani siku 40. Ina maana mtoto anaandaliwa kuwa katika mazingira nini? Mazingira mapya, maana mtoto alikuwa ndani ya tumbo kwenye joto, ametoka nje sasa. Anawekwa ndani siku 40 ikiwa ni maandalizi ya mtoto kuanza kuzoea nini? Mazingira ya 4. Mtu aliyekufa zile 40 inawezekana pia ika apply upande wa watu wanayemjua Mungu, lakini kama maandalizi ya kukaa pasipo, kama ni baba ama ni mtoto ama ni mmoja kati wa familia aliyepotea, inatakiwa watu wajiandae sasa katika changamoto na maisha pasipokuwa na yeye. Lakini tukifundisha watu kweli, maana Yesu aliwaandaa wanafunzi wake, mara anatokea mara anatoweka. Alafu siku ya 40 akawaambia kwa Bwana sasa, akawaambia kwa Bwana tukutane wapi? Tukutane Galilaya. Galilaya huko ndiko palipokuwa mlima Mzaituni, nao wakakutana kule walipokutana kule katika siku 40. Naye moja kwa moja akawapa agizo akasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyeagiza. Sasa watakatifu wa Bwana pale akawaambia, mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi, nami ninawapa nyinyi, na lolote mtakalo lifunga hapa duniani na juu mbinguni imefanywaje? Imefungwa. Lolote mtakalo lifungua hapa duniani na juu mbinguni imefunguliwa. Hatimaye akapaa juu adharani sasa, wakimuona wameshika viuno. Hatimaye walipobaki wanaangalia ameshatoweka, haonekani. Watu wa malaika wakaonekana waenda kuambia kwa enyi watu wa Galilaya, mbona mnashangaa jinsi mlivyomuona akifanya nini? Akienda ndivyo mtakavyomuona akirudi. So ina maana Yesu alipaa juu mara mbili. Mara ya kwanza alipaa juu pasipo kuonekana, mara ya pili alipaa juu kwa kuonekana. Ndio maana kurudi kwake mara ya kwanza atarudi pasipo kuonekana kwa wote. Ina maana wale waliotenda mema ndio watakaye kufumba na kufungua, watakwenda kumlaki, na wale waliolala katika Kristo watapata kwenda kufanya nini? Watakwenda kumlaki. Hiyo ni mara ya kurudi. Mara ya ngapi? Kurudi mara ya kwanza. Kurudi mara ya pili ndio sasa atakuja juu ya mawingu, ina maana akiwa amepanda farasi mekundu, akiwa anakuja kama mfalme. Ina maana hii mara ya pili, mara ya kwanza atakuja kama bwana harusi anayekuja kuchukua bibi harusi wake ama kuja kunyakua kanisa lake. Lakini umeona sasa, ina maana kitu kilichokuwepo kama kivuli lazima iwepo na utimilifu wake. Ile chukizo cha uharibifu kipindi cha Danieli itakuwepo wakati wa dhiki kumpinga Kristo akiingia Yerusalemu. Sasa hebu sasa tupige hatua, tuende sasa kwenye sura ya tatu. Twende kwenye sura ya tatu. Mungu nakushukuru, umesema na mtu mmoja. Nakupeleka moja kwa moja kwenye kitu kinachoitwa ufupisho. Nakupeleka kwenye ufupisho moja kwa moja. Ufupisho wa maono ya nne. Maono ya nne, Yoshua kwani mkuu akiwa mbele ya malaika wa Bwana. Akistakiwa. Na shetani. Lakini akahesabiwa haki na Bwana kupitia Masihi tawi lijao. Narudia tena, Yoshua kwani mkuu akiwa mbele ya malaika wa Bwana akistakiwa na shetani, lakini
akahesabiwa haki akahesabiwa haki na Bwana kupitia Masihi. Tawilija, nisikilize tena. Maono haya ni Joshua kuhani mkuu akiwa amesimama, nisikilize, akiwa amesimama mbele za malaika wa Bwana akistakiwa na shetani, akihesabiwa haki na Bwana, lakini kupitia kwa tawi lini lijalo. Ina maana amesimama mbele ya malaika wa Bwana, lakini kumbuka anastakiwa na shetani. Shetani amesimama mkono gani? Shetani amesimama mkono wa kulia, lakini Joshua ni kana kwamba amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Tuseme huyu hapa ndio malaika wa Bwana, Joshua amesimama mbele yake. Lakini anaposimama mbele yake hivi, amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana ndio shule mtu aliyepanda farasi mwekundu akiwa nyuma ya mihadasi. Yeye alikuwa ni Bwana wa dunia. Yeye alikuwa ni uwepo wa Mungu katikati ya dhambi. Mungu asingechangamana na dhambi, lakini alichangamana na dhambi katika picha ya Kristo. Maana picha ya Kristo ni Kristo baadaye anakuja kuvaa mwili na kuja kubeba dhambi. Umeona sasa, alikupo kama picha kwenye Agano la Kale, lakini akiwa ni malaika wa uso wa Bwana. Lakini malaika wa uso wa Bwana, yeye ndiyo Mungu wa dunia kwa wakati huo. Amekaa katika farasi mwekundu. Ina maana anatawala yeye, lakini akitoa amri kwa wale farasi wengine wakitumwa na kwenda kushika doria na kuleta taarifa ya kuwa dunia iko salama. Hapo ndipo sasa anamuomba Bwana wa majeshi, ya kuwa mpaka lini utakosa kurehemu Sayuni ama Yerusalemu. Lakini umeona sasa, ina maana ni kana kwamba wapo kwenye mahakama. Ni kana kwamba jambo hilo linafanyika kwenye mahakama. Lakini hakimu pale anakuwa ni malaika wa Bwana. Ndio maana kumbuke ya kuwa mstakiwa husimama mbele ya hakimu. Lakini kumbuka kwa kipindi hicho, ina maana ilitakiwa mtu asimame wapi? Alitakiwa mstakiwa asimame, manaye mstaki asimame mkono wa kuume. Lakini hebu kwanza tusome tuone, mimi nimetoa wapi? Mimi naitoa kwenye Biblia ya kuwa mtu anayestakiwa anayemstaki mtu alitakiwa asimame mkono wa kuume, lakini Mungu alikuja kuibadilisha kwa Yesu Kristo kuchukua nafasi hiyo, pamoja na malaika wa Bwana akichukua nafasi hiyo. Lakini ilikuwaje? Hebu tuanze kwanza kwa hebu nisomee kwanza Zaburi 109 mstari wa 6. 109 mstari wa 6 kwanza. Niweke msingi, maana umestakiwa au hujastakiwa? Zaburi 109 mstari wa 6. Umestakiwa au hujastakiwa? Umestakiwa. Wacha nikwambie, kama usingestakiwa na kugundulika una mashtaka, uchawi ule usingekupiga. Mpaka ulistakiwa, mpaka yani ulilogo kalogake, na maana uli mashtaka yako ilipelekwa mbele ya shetani. Na ukagundulika unayo hatia, unayo mashtaka ya kujibu, ndio maana ulipata adhabu ya kuumwa, ulipata adhabu ya laana, ulipata adhabu ya mabaya. Sema leo nitatoka kwenye hukumu zote. Leo nitatoka kwenye hukumu zote. Kila hukumu niliye hukumiwa, nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, familia yangu, uzao wangu, ukoo wangu, taifa langu, mkoa wangu, wilaya yangu, kijiji changu, na dunia yote, leo niko tayari kuwa huru. Maana nafasi ya mkono wangu wa kuume aliyekaa mstakiwa wangu leo itapinduliwa. Leo mageuzi itafanyika, watatoka mkono wa kuume, naye Kristo atakaa mkono wa kuume katika jina la Yesu. Amen. Hebu twende kwa jina la Yesu tuone mstakiwa alitakiwa wekwe wapi. Zaburi 109 mstari wa 6. Weke mtu mkorofi juu yake, mstaki asimame mkono wake wa kuume. Uweke mtu mkorofi juu yake, mstaki akae mkono wa nini? Wa kuume. Sema kila mmoja. Kila mmoja. Aliyekaa mkono wa kuume. Aliyekaa mkono wa kuume. Ninakupa Samantha. Ninakupa Samantha. Ya kukukaribisha kwenye mahakama tena. Kwenye
mahakama tena. Advocate wangu ni Yesu Kristo. Kesi inaanza tena upya. Kila mashtaka iliyostakiwa mbele ya shetani na wakala wake nikapatikana na hatia, ninashika pili kwenye hekalu la mbinguni. Kesi inarudiwa tena, ninampelekea summons kila mmoja, mtu mkorofi aliyesimamishwa mkono wangu wa kuume. Umesimamishwa mkono wangu wa kuume, maana wewe ni mtu mkorofi. Awe ni pepo mkorofi, awe ni jini mkorofi, awe ni joka mkorofi, awe ni mchawi mkorofi, aliyesimamishwa mkono wa kuume, tunarudi mahakamani, tunakwenda kwenye mahakama ya mbinguni, maana nimechaguliwa mimi jinsi Bwana alivyochagua Yerusalemu katika jina la Bwana, katika jina la Bwana wa majeshi. Amen. Umeona hayakuwa aha, ainulie mtu mkorofi, huyu mtu mkorofi ndio asimame mkono wa kuume akimstaki. Ndio maana wakorofi hao wakija ndotoni wanakuperekesha, yani wanakuendesha kama tenki bofu, hawakupi nafasi, maana kumbe anayesimamisha mkono wa kuume anakuwa ni mtu mkorofi. Hebu rudia hapo tena, mtu mmoja anipate vizuri. Weke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Hebu anza juu mstari wa kwanza, mtu mmoja asikilize. Zaburi hiyo. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo. Naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Hawajakuzunguka kwa maneno ya chuki wewe? Wamenizunguka. Hawajakuonea wewe? Wamenionea. Maneno ya chuki, maneno ya ulagai, maneno ya uongo wamekuzunguka nayo. Lakini leo sisi ndio tunaweka mtu mkorofi mkono wa kuume wasitutanie. Hebu twende. Wamepigana nami bure. Hala. Badala ya upendo wangu nao hunishtaki. Ehe. Ijapokuwa naliwaombea. Ehe. Wamenichukiza mabaya badala ya mema. Wewe si ulikuwa unawasaidia wewe? Sana. Wewe si uliwasaidia? Amen. Lakini badala ya mema wamekurejea, wamekurudishia mabaya. Ehe. Na chuki badala ya upendo wangu. Ehe. Weke mtu mkorofi juu yake na mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Hapo ndipo nilipotoa kusimama mkono wa nini? Wa kuume. Nikaona kabisa kwa mkono wa kuume anayesimama, na maana anaposimama mkono wa kuume anakuwa na mamlaka juu yako. Maana mkono wa kuume inawakilisha mkono wa nguvu. Ndio maana umeona sasa Yesu Kristo nitakuonyesha kuwa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, maana nafasi hiyo alikuwa yule mjanja kila wakati anasimama pale anasema Bwana usaganga. Usaganga. Nini tena huko chini saganga? Saganga. Hasa sasa hivi akitaka kwenda pale, Bwana Yesu ameketi mkono wa kuume akituombea. Ina maana akifanya nini? Akitutetea sisi, maana yeye ndio wakili wetu. Wakili ufanya kazi ya kumtetea. Kiwa nisikie amina kubwa. Amen. Sasa Yoshua amesimama. Amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana yeye ndio hakimu. Yeye ndio Mungu wa dunia hii. Lakini kumbuka ya kuwa pamoja na malaika wa Bwana alikuwepo, lakini Bwana mwenyewe alikuwepo. Bwana aliitwa Bwana wa majeshi, lakini malaika wa Bwana yeye alikuwa ni malaika aliyetawala ambaye Mungu aliweka mbele za Waisraeli. Ukisoma kwenye ile Kutoka 23 mstari wa 11 mpaka 12 utaona kabisa kuwa mimi namweka mbele zako malaika wa uso wangu, nanyi msimkasirishe, maana yeye hataweza kuwasamehe, yeye atawaangamiza. Ina maana aliyowapeleka utumwani alikuwa ni malaika wa uso wa Bwana, aliyepitisha hukumu kwao alikuwa ni uso wa Bwana, aliyowatupa ndani ya moto na kuja kuwatoa kama kigingi kilichotolewa katika moto alikuwa ni malaika wa Bwana. So kumbuka ya kuwa ameketi kwenye farasi Yoshua akiwa mbele yake. Lakini Yoshua anawakilisha nini? Yoshua alikuwa ni kuhani mkuu kwa wakati huo. Lakini sasa kuhani mkuu alikuwa ni Yoshua. Lakini nakumbuka ya kuwa Yoshua
alikuwa ndio kwani mkuu wa mwisho aliyetoka wapi kule Babeli, na maana baba yake aliyekuwa ndio kwani mkuu alikufa, na alipokufa baba yake alikuwa anaitwa nani? Baba yake alikuwa anaitwa nani? Baba yake Zedekia alikuwa anaitwa sio Zedekia, baba yake Yoshua alikuwa anaitwa nani kwani mkuu? Sisemi Zakaria, nasema Yoshua kwani mkuu. Hebu itafute hapo inisomee, halafu utaniambia. Kumbuka ya kuwa Yoshua anaposimama moja kwa moja, yeye anawakilisha nini? Ninaomba unisikilize mtakatifu wa Bwana. Unaposhindwa kuelewa kule tulikotoka, wala uwezi kuelewa huku. Taifa la Israeli, hebu soma kwenye nini? Hebu soma katika Kutoka 19 na mstari wa 6, tuone ya kuwa kuhani mkuu ni taifa lipi iliyechaguliwa kuwa ni taifa la kimakuhani, alafu taifa hilo ndio iwe inawakilishwa na Yoshua kuhani mkuu. Lakini kumbuka ya kuwa Yoshua kuhani mkuu anavovaa vazi iliyochafu, ina maana taifa hilo inakuwa katika dimbwi ama wimbi la dhambi. Hebu soma Kutoka 19:6. Kutoka 19:6 tuone, uliyepata soma raka. Nanyi mtakuwa kwangu mfano wa kuhani na taifa takatifu. Hayo ndio maneno tutakayowaambia wana wa Israeli. Bila shaka wao walikuwa ni taifa la kimakuhani. Ina maana Yoshua alikuwa anasimama mbele ya yule malaika wa Bwana. Lakini kumbuka ya kuwa hii ni maono Yoshua, maono ile itakiwa itafsiriwe. Ni sawa sawa na ndoto. Maono itakiwa itafsiriwe, ndoto pia nayo itakiwa itafsiriwe. Maona sasa, usichukue tu maono na kuichukua jinsi ilivyo pasipo kuuliza Mungu maana yake. Bila shaka pia na ndoto pia, unavyoota ndoto tafuta kujua maana ya ndoto. Ndio maana Yoshua aliwakilisha taifa la Yuda waliyetoka utumwani. Lakini kumbuka Yoshua kusimama mbele ya kuhani mkuu, Yoshua kuhani mkuu mwama mbele ya malaika wa uso wa Bwana, ilikuwa ni taifa la Yuda kuwepo pale na kuanza ibada zile za kila siku na kuendelea na kazi ya kujenga hekalu. Kumbuka ya kuwa katika maono sasa, kinachofanyika ni shetani anafanya nini? Shetani akasimama kumpinga. Lakini sikilize, kuna maneno usipotafuta kujua maana yake huwezi kujua tafsiri yake. Je, shetani aliwakilisha nini Kiebrania? Kumbuka agano la kale iliandikwa kwenye lugha ya Kiebrania, agano jipya iliandikwa katika lugha ya Kiunani. So Kiunani, shetani maana yake mstaki wa ndugu zetu. Hii tunapata kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 10. Mimi ninapo kutafsiria na kupeleka kwenye kila andiko, ina maana yeye anaitwa mstaki wa ndugu yetu. Ina maana ni mstaki wetu. Hapo napata kwenye Ufunuo 12 mstari wa 10. Lakini kwenye agano la kale, ambayo inaandikwa kwa lugha ya Kiebrania, shetani hakuwa ni pepo. Shetani hakuwa ni joka. Shetani alikuwa ni mpinzani. Shetani alikuwa ni mpinzani wa mtu, lakini pia alikuwa ni mtesaji pia. Alikuwa pia ni mzuiaji. Umeona sasa? Ina maana ndio maana Yesu akamwambia Petro kuwa, ewe shetani, rudi nyuma yangu. Maana Petro alikuwa nani? Alikuwa ni kikwazo, alikuwa ni mpinzani, alikuwa ni mzuiaji. Ndio maana akamwambia ewe shetani, maana yake ewe mpinzani, ewe mzuiaji, rudi nyuma. Kwa lugha ya Kiebrania, shetani maana yake ni mpinzani, mzuiaji. So kinachofanyika ni nini? Hii inatupa picha ya kuwa utoa kwenye akili yako ya kuwa kwenye maono ya Zakaria alikuwa ni pepo, alikuwa ni joka, alikuwa ni jini, alikuwa ni mzimu. Hapana, ina maana hii ilikuwa ni mataifa yale yaliyokuwa yanapinga
taifa la Yuda isipate kujenga hekalu. Na wao walikuwa ni wakina nani? Tuliona pale pale katika nini, katika kitabu cha Ezra, ya kuwa walipoweka msingi wa hekalu walikwenda wakina nani wale? Shenani, shetani alikuwa nani wale? Alikuwa Samaria. Wa Samaria waliyekuwa ni mchanganyiko wa Israeli na makabila mataifa mengine, wao ndio waliyeleta upinzani na kutaka kuwasaidia, lakini walipokatazwa wakaandika waraka ya kupinga na ikasimama hekalo. Ina maana huyu shetani aliyeonekana kwenye maono ya Yoshua ya Zekaria, lakini akimuona Yoshua kuwa ni mkuu akisimama mbele ya Mungu wa dunia ambao ni malaika wa Bwana, akifanya nini? Akistakiwa na shetani. Ina maana Bwana wa dunia, ina maana wale wapinzani, maadui wale, walijua kabisa kwa taifa la Yuda ilikuwa imetenda maovu, so hawakustahili kuwa mbele za Mungu na kujenga. Lakini sasa kumbuke ya kuwa aliyemkemea shetani hakuwa ni malaika wa Bwana, alikuwa ni Bwana mwenyewe. Bwana ndio aliyemkemea nani? Aliyemkemea nani? Aliyemkemea yule shetani. Lakini ni nani aliyesema Bwana mkemee? Alikuwa ni Zekaria. Zekaria alionekana amesimama mkono wa kushoto, alikuwa ndio mtetezi wa taifa la Israeli, lakini kumbuka malaika wa uso wa Bwana alikuwa ndio hakimu. Lakini sasa maombi yale yalitekelezwa na Bwana wa majeshi. Ndio maana Bwana anafanya nini? Na akukemee. Ina maana Bwana alimkemeaje yule shetani? Bwana alimkemea kwa kumwambia kuwa ameichagua taifa la Yuda, ameichagua Yerusalemu, ameweka jina lake. Sema Bwana, Bwana amenichagua mimi. Amenichagua mimi. Amenichagua mimi. Amenichagua mimi. Amenichagua mimi. Jinsi alivyomchagua taifa la Yuda na Yerusalemu na wote walienistaki kwa sababu ya mabaya yaliyetendwa na ukoo wa baba na ukoo wa mama. Inawezekana babu wangu mzaa baba na mama aliua watu, alitenda mabaya, na mimi nimebakia nikitumia jina lake. Ndiyo maana wote waliyetendewa mabaya wamekuwa ni mpinzani katika maisha yangu, wamekuwa ni shetani aliyesimama mkono wa kuume wa Yoshua kuwa ni mkuu. Ninaamini ya kuwa wapo wengi wanayesimama mkono wa kuume wakinistaki mimi. Ni kweli Bwana nilitenda mabaya, ni kweli Bwana nilirithi mabaya, lakini Bwana, huu ni wakati wa wewe kumkemea nami kwa mamlaka ya Bwana aliyesimama, aliyesimama mkono wa kushoto kwenye mbele za Yoshua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mstakiwa wangu amesimama mkono wa kuume akinistaki kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naye akifanyika mtetezi wetu, akichukua nafasi wa mkono wa kuume nami kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo ni mimi nitawastaki, maana kama ni mateso, wametesa maisha yangu, wametesa hatua zangu, wametesa maisha yangu, wametesa nafsi yangu, wametesa mwili wangu, wametesa familia yangu, wametesa wanayenihusu, wametesa baba fursa zangu, wametesa maisha yangu, nami Bwana simweki mtu mkorofi juu yao, naweka mtu aliye mpole, naweka mtu aliye mnyenyekevu, naye ni Yesu Kristo, naye ni akwakili wangu, namweka simame mkono wake wa kuume. Kila aliyenitesa, kila aliyenionea, kila aliyeninyang'anya mali zangu, kila aliyechukua afya yangu, kila aliyechukua usingizi wangu, kila aliyechukua mapato yangu, kila aliyenishikilia, kila aliyenifunika, naweka Kristo Yesu akiwa mpole na mnyenyekevu mkono wa kuume, ninamweka Bwana mkono wa kuume, ninaweka Bwana mkono wa kuume kwa kila mmoja aliyenitesa, aliyenitesa, aliyenitesa. Bwana simama naye, simama naye, useme naye Bwana, maana wewe umejaa rehema, umejaa rehema, umuokoe yeye kwa mamlaka ya jina la Bwana, na mamlaka ya jina la Yesu, na mamlaka ya jina la Bwana, na batilisha mashauri yote mabaya yote
yaliyebaki kwenye ulimwengu wa kiroho, yaliyekuwa ananihukumu mimi. Baba mwezo wa yote, nimehesabiwa haki, nimechaguliwa mimi. Mimi ni Yerusalemu Bwana, nami Baba wa rehema. Naweka Baba wa rehema, umtetezi wangu Baba, mkono wao wa kuume, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyamaza. Nyamaza kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Baba mwezo wa yote, ni kweli umetufungua Bwana, ni kweli umetupima Bwana, lakini bado yapo maeneo Baba tuliyestakiwa Baba. Tumestakiwa katika mkuu wa anga Baba, mastaka yetu iko Baba mbele ya mkuu wa anga, mastaka yetu yuko mbele ya mkuu wa inchi Baba, mastaka yetu iko mbele ya mkuu wa makusanyiko ya machi. Na Bwana mwezo wa yote, mkono wa kuume Baba, bado yupo mtu aliyesimama, naye ni mpinzani, naye ni shetani, amesimama ananistaki Baba. Mastaka hayo hata mimi siyakani Baba. Ni kweli Baba nilitenda mabaya, ni kweli Baba niliarithi mabaya, ni kweli Baba niliarithi jina yenye matatizo, niliarithi jina Baba wa rehema inayedaiwa damu, nilirithi jina inayedaiwa mapato, nilirithi jina inayedaiwa uhai. Na Baba mweza wa yote, ndio maana Baba wameweka mtu mkorofi, jini aliyewekwa mkono wa kuume, anayenitesa, anayenikimbiza kwenye ndoto, anayetupa mishale, anayetupa misale ya moto Baba wa rehema, yanayenichoma Baba, anayeleta maumivu Baba, ni mtu mkorofi Baba wa rehema aliyewekwa mkono wa kuume kwa ajili ya Baba kupitisha mastaka. Ni kweli Baba wa rehema, mtu huyu amekuwa na nguvu sana, lakini mimi Baba wa rehema nimepata ukombozi Baba katika yeye tawi aliyekuja Baba, yule tawi aliyekuja Baba amesimama mkono wa kuume Baba, akanitetea Baba wa rehema, asimame mkono wa kuume Baba wa mtu huyo Baba, awe ni joka Yesu asimame mkono wa kuume, awe ni shetani Yesu asimame mkono wa kuume, awe ni mchawi Yesu asimame mkono wa kuume, awe ni mganga aliyekwenda kinyume nawe Yesu awe mkono wa kuume, awe ni mtu yoyote, awe ni msoma nyota, awe ni mpiga ramli, awe ni mpiga ramli, awe ni aliyechukua nyota yako, Yesu asimame mkono wa kuume. Ninaagiza Bwana, simama mkono wa kuume wa kila mmoja aliyekwenda kinyume naye, aliyekwenda kinyume nawe, aliyekulisha nyama za kichawi, aliyekunywesha damu za watu, aliyekutesa kwenye ndoto. Ninaamrisha kwa mamlaka jina la Yesu, Bwana simama mkono wa kuume. Nataka usimame mkono wa kuume wa biashara yake Baba, simama mkono wa kuume wa nafsi, roho na mwili, simama mkono wa kuume wa hatima yake, simama mkono wa kuume Bwana Yesu, simama mkono wa kuume Baba, wote waliyetutesa, wote waliyetutesa, wote waliyepiga mafundo, wote waliyehesabu majina yetu katika mabaya, Baba wa rehema, ninakuweka mkono wa kuume Baba, utete kanao Baba wa rehema katika mahakama ya mbinguni Baba. Napitisha Baba mastaka ya wote waliyenitesa. Ni kweli wamenitesa Baba, lakini Baba huu ni wakati wa haki yangu, wewe ni haki kwa mlaka jina la Yesu. Baba, kila mastaka ya mahala popote ninapitisha Baba wa rehema, mkono wa kuume Baba, asimame Bwana wa majeshi, asimame Yesu Kristo katika mkono wa kuume, naye aondoe mabaya yote, vifungo vyote ninavifungua, maana kuanzia leo mastaka yote, mastaka kwenye ndoto, chochote tunachokidaiwa kwenye ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa kiroho, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, mastaka yote nafuta, mastaka kwenye maono nafuta, mastaka kwenye maono nafuta, mastaka kwenye mawazo nafuta, mastaka yamefutwa kwenye tumbo, mastaka yamefutwa, mastaka yamefutwa kwenye mikono, mastaka yanafutwa kwenye mikono, mastaka uliyestakiwa yanafutwa, mastaka uliyestakiwa kwenye kile kilingi ama kihenge yanafutwa, yanafutwa. Kila mastaka yaliyowekwa kwenye matawi, yaliyowekwa kwenye milima, yaliyowekwa mahala popote, ninaamrisha kila mastaka kinyume na wewe, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Mastaka ya mauti, mastaka ya kifo, ninayafuta kwa jina la Yesu. Kila mastaka uliyestakiwa, ni kweli ulistakiwa ya kuwa liua, lakini nayafuta kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Ulistakiwa ya kuwa ulistahili kufa, na futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Ulistakiwa ya kuwa ulitakiwa wewe mabaya yaliyokupata siku zote, na yafuta kwa damu ya Yesu. Yato na makama na makapa, ya baba makama na makama, inda baba makama na makama, endokoto makama na makama, endororokoto, ya baba makama na makama, ya baba makama na makama, inda baba makama na makama,
enda kama na mashando na makama enda koto na kama na makama enda kama na makama na mam ya baba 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 kama na mam enda bebe kemo na makama na mam enda kama na mashando na makama enda baba kama na mashando na mam ya baba baba kama na makama na mam onda baba baba kama na mashando na mam enda koto na kama na mam Nekemu na makama na manama Mastaka yote Mastaka yote Mastaka yote Kila mastaka Ninayafuta kwa damu ya Yesu Mastaka yote Ya mapaya aliyepewa kukupata Ninayafuta kwa jina la Yesu Ninayafuta kwa jina la Yesu Kuanzia leo Mtu huyo anapokuwa ndotoni Baba asionewe tena Maana mastaka yote Ninayafuta baba Na katika ndoto zake Asimame baba wa rehema Malaika wa uso wa Bwana Aliyesimama mkono wa kumi Wa madhabahu baba wa rehema katika Jina la Zakaria Baba kabla Yesu Kristo Kuzaliwa Bwana majeshi Na kuchukua nafasi ya mkono wa kumi Na aminahamisha baba Na toa mkono wa kumi Wastakiwa wao wote Nina watoa mkono wa kumi Na warudisha mkono wa kushoto Jinsi malaika wa Bwana Alivyotoa katika mkono wa kumi Na kupeleka kwenye mkono wa kushoto Na katika jina la Zakaria Alikama Zakaria Aliyeona maono Naye Bwana Akasimama mkono wa kumi Naye aliyezaliwa Yesu Kristo Akarithi mkono wa kumi kuanzia sasa na watoa katika mkono wa kumi na warudisha kwenye mkono wa kushoto na Yesu asimame mkono wa kumi na mtu mmoja aseme amen amen pikia Bwana makofi makubwa sasa hebu soma tuende sasa soma tuende sasa sema baba nashukuru jina lako maana kila mastaka maana kila mastaka yamefutwa na wote waliokaa mkono wa kumi wamehamishiwa mkono wa kushoto jinsi baba wa rehema wakati wa Zakaria baba wa Yohana mbatizaji kiwa anatumika mbele za Bwana naye malaika wa Bwana akasimama mkono wa kume akimuondoa yule shetani na kumpeleka mkono wa kushoto shetani aliyempinga Zakaria mke wake asipate mtoto katika umri wa ujana wake mpaka umri wa uzee wake naye akaendelea kusimama mkono wa kume mpaka malaika wa Bwana akaamua kumuondoa mkono wa kume na kurudisha mkono wa kushoto na mtoto aliyezaliwa naye akaitwa Yohana naye akaandaa njia kwa ajili ya Yesu Kristo naye Yesu Kristo akarithi mkono wa kume na kuanzia sasa mastaka yote ya kunizuia kupata watoto ya kunizuia kupata mafanikio ya kunizuia kupiga hatua ya kunizuia kutokuona mbele ya kunizuia kutopata fursa mpya ya kutonizuia kuwa na afya njema mastaka yote ya kunizuia kutokuona tima yangu kutokuota ndoto nzuri kutokwenda mbele mastaka yote mastaka yaliyomfunga Zakaria asipate mtoto kuanzia ujana wake hadi uzee wake lakini mpaka malaika wa Bwana akaenda mkono wa kumi akamtoa yule mstaki aliyemstaki Zakaria na mke wake Elizabeth akatangaziwa habari njema na yule yule malaika wa Bwana aliyejitokeza mkono wa kumi ewe aliyejitokeza mkono wa kumi umeleta habari yangu njema habari ya mafanikio habari ya afya njema habari ya kuona mbele habari ya kufunguliwa tuwa zangu habari za huduma yangu kufunguliwa habari ya kuona fursa mbele yangu habari ya kuruka na mbawa sita habari ya bawari ya kutoonekana tena kwenye mabaya habari za kupiga hatua habari za kuelewa neno la Mungu habari za ulinzi wa Bwana na kuanzia sasa mkono wa kume unakaliwa na Bwana mwenyewe na mtu mmoja aseme haleluya Umeona jinsi hebu pata picha kwa inakuaje Zakaria katika ujana wake asipate mtoto mpaka uzee wake ina maana yupo mstaki aliyekuwa mkono wa kumi ilibidi malaika wa uso wa Bwana achukue jukumu la kuandaa nini jukwaa ama platform kwa ajili ya Yesu Kristo ndio maana Yohana Mbatizaji walifanana na Yesu sana maana wote taarifa za kuzaliwa kwao zililetwa na malaika Gabrieli na kumbuka ya kuwa watu hao walipishana miezi michache sana maana wakati taarifa ya Yesu Kristo ya kuzaliwa kuletewa Bikira Maria kumbuka ya kuwa akaambiwa kuwa na ndugu yake Elizabeth naye anaye ujauzito miezi mingapi miezi sita umeona sasa na maana Yesu Kristo na Yohana Mbatizaji walipishana miezi sita lakini Yohana Mbatizaji aliandaa njia kwa ajili ya Yesu Kristo lakini Yohana Mbatizaji kuzaliwa kwake ilibidi malaika wa Bwana
achukue nafasi wa mkono wa kuume na kuondoa mstaki aliyekuwa na staki baba yake na mama yake, wasipate kupata nini? Wasipate kupata kibali cha kupata watoto. Nyinyi mliyekuwa mnapata wakati mgumu kupata mafaida, kupata mafanikio, kupata hatima, kuanzia sasa ninamweka malaika uso Bwana akae mkono wa kuume akuletea habari njema kwenye ndoto kwa jina la Yesu. Nyinyi mliyekuwa mnateseka na magonjwa, mliyeteseka na kutokuonekana na laana na mabaya, ninamweka mkono wa kuume malaika wa uso wa Bwana alete habari njema ya mwanzo mpya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Hebu twende sasa. Soma hizo, soma mistari ya 10 kwa pamoja yote. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na kukemea, ewe shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na kukemea. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nayo utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya hao wasimamao karibu. Sikiliza sasa, Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi, maana nitazame jiwe hili niliweka mbele ya Yoshua katika jiwe moja yako macho saba. Tazama, nitachora machoro yake, asema Bwana wa majeshi, nami nitauondoa uovu wa nchi ile katika siku moja. Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, ninyi mtamwalika kila mtu jirani yake chini ya mzabibu na chini ya mtini. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Umeona ya kuwa bila shaka Yoshua kuvaa vazi chafu iliwakilisha taifa la Yuda kuwa na dhambi, na bila shaka waliondolewaje ile dhambi? Kumbuka ya kuwa malaika yule wa Bwana akasema ya kuwa, je, hiyo sio kinga iliyotoka ndani ya moto? Nitakusomea baadaye ya kuwa moto iliwakilisha utumwani Babeli. So kutolewa Babeli na Bwana kama alivyokuwa ameahidi, ilikuwa ni kama kinga ilichotolewa kwenye moto. Ina maana watu wale tayari walishapitia hukumu yao. Hata wewe, mateso uliyeteswa na wabaya wako, ni kweli umepitia hukumu ya kutosha. Sidhani kama unahitaji tena kuendelea kuwa kwenye hatua tena ama utumwa yako, kuendelea kuwa kwenye utumwa. Maana wale yule shetani ama wale wapinzani walitaka wale waendelee kuwa katika utumwa na kuteseka, lakini tayari hukumu ya Bwana ilishapita kwao. Ndio maana na wewe natangaza sasa hivi ya kuwa hukumu imeshapita juu yako. Mabaya yote yaliyokutesa imetosha sasa. Wewe ni kinga uliyetolewa ndani ya moto, na moto ule ulikuwa ndio hukumu yako. Mabaya yaliyokupata imetosha. Kama ni kutokuchaguliwa kwenye kazi, imetosha. Kama ni kutokupiga tua, imetosha sasa. Huu ni wakati sasa ya kila mtu sasa aonje mema ya inchi, ale matunda ya inchi sasa. Nini maana umetolewa kwenye moto? Lakini umeona ya kuwa Yoshua kwani mkuu, kumbuka mavazi yake yalikuwa machafu, lakini malaika Bwana akamrisha malaika wengine wamvue mavazi hayo. Bila shaka muda ni mdogo, lakini nadhani tunakumbuka vazi la kwani mkuu. Lakini kumbuka kichwani mwake alikuwa anawekewa kilemba, lakini kilemba aliyekuwa anavaa ilikuwa na ufito wa dhahabu uliandikwa mtakatifu kwa Bwana. So kumbuka ya kuwa Yoshua alikuwa mtakatifu kwa Bwana, lakini Yuda ama Israeli ilikuwa pia ni uzao mteule. Ina maana na wao walikuwa ni watakatifu kwa Bwana. Ni jinsi sasa hivi ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 9,
Sisi ambao hatukuwa taifa, sasa tumekuwa taifa. Sisi ambao tulikuwa ni mzaituni mwitu, tumekuwa mzaituni wa kweli sasa. Tumepachiwa kwenye yule mzaituni, msina mzaituni wa kweli, na sasa tumekuwa mzaituni wa kweli tukitoa matunda katika ufalme wa Mungu. Ndio maana sisi sasa ndio watakatifu wa Bwana. Tunapokuwa watakatifu wa Bwana, huo utakatifu wa Bwana ikulinde kwa jina la Yesu. Utakatifu wa Bwana ilinde nafsi, roho na mwili wako kwa jina la Yesu. Utakatifu huo iwe ni ngao yako kwa jina la Yesu. Utakatifu huo ikupigisha tua kwa jina la Yesu. Kumbuka ya kuwa kwa sababu walikuwa na utakatifu wa Bwana na walitolewa kwenye moto, ni kinga kilichotolewa kwenye moto. Ndio maana Bwana sasa moja kwa moja alimvua Yoshua kwani mkuu mavazi yale na kuvishwa mavazi mapya. Bwana akuvishe sura nzuri kwa jina la Yesu. Bwana avisha tua zako tena upya kwa jina la Yesu. Bwana aanzishe iwe ni mwanzo mpya kwenye maisha kwa jina la Yesu. Bwana afungue njia zako kwa jina la Yesu. Iwe ni asubuhi njema katika maisha kwa jina la Yesu. Bwana afungue njia zako zote zilizofunga tena kwa jina la Yesu. Na Bwana akuvishe sura inayoonekana kwa jina la Yesu. Bwana akuvishe mavazi mazuri kwa jina la Yesu. Bwana aongeze ukuu wako kwa jina la Yesu. Bwana akupigisha tua kwa jina la Yesu. Bwana kaibia kuwa hakika yake. Kama Yoshua kuhani mkuu na makuhani wengine wenzake wangefanya nini, wangetenda sahihi, basi wangeendelea kuwa mbele, kudumu mbele za Bwana, lakini mbele za malaika. Watakatifu wa Bwana, hata mimi kama nitakuendelea kuwa katika utakatifu, na kuahidi nitafanya mambo makubwa. Lakini na kuahidi na wewe, kama utakuwa kwenye utakatifu, mimi na wewe tutafanya mambo makubwa. Hata kama mimi nitaacha kuwa kwenye, nikiwacha kuwa kwenye utakatifu, wewe ukaendelea kuwa kwenye utakatifu wa Bwana, ukawa ni mtakatifu wa Bwana, Mungu atakutumia kutenda mambo makuu. Maana Mungu alikusudia kutenda mambo makuu kupitia taifa la Yuda, lakini taifa la Yuda walishupaza shingo. Ndio maana walikuwa ni watu wanakaa vizuri kidogo, wanayumba tena. Wakiyumba Bwana anaruhusu na kupigwa. Umeona baada ya haya yote, ina maana baadaye tena walikuja kuyumba tena, wakapigwa tena. Baada ya hapo wakapigwa, wakamlilia Bwana kupitia makabayo katika mwaka wa 165, watu hao wakapata uhuru wao. Lakini kwa muda mfupi, ilipofika mwaka wa 65 kabla ya Kristo, wakaenda kinyume na Bwana tena. Ina maana wakayumba tena, Bwana karuhusu Warumi akawapiga. Na walipopigwa, Bwana akamleta, yani malaika uso wa Bwana sasa akavaa mwili sasa, moja kwa moja akavaa mwili sasa, akaja sasa kukaa duniani hapa kazaliwa. Wakamkataa tena, wakasema, Bwana, tulikuwa tunakuona kwenye ulimwengu wa kiroho, Bwana kuona kwenye ishara, sasa umevaa mwili umekaa kwetu, tunakukataa. Walipomkataa akasema, mmenikataa, basi mmepewa majirani. Yesu alipokamilisha kazi katika mwaka wa 70, wakaasi tena, wakapigwa, wakatawanywa mpaka sasa hivi. So amani na ahadi za Bwana hazijatimia kwa Wayahudi. Zitatimia lini? Hata hekalu hamna pale Yerusalemu. Hekalu, kuna msikiti mkubwa, bonge la msikiti umejengwa pale. Lakini ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 40 mpaka 48, hekalu mpya utajengwa pale pale Yerusalemu wakati wa millennium. Ina maana sasa baraka hizo za amani na mafanikio ya Yerusalemu na watu wengi kama sisi kwenda pale, hii sasa inakuja kutimia sasa kwenye ule utawala wa millennium ama utawala wa miaka 1000. Lakini utawala wa miaka 1000 inaanza pale Yesu Kristo atakapokuja mara ya tatu sasa, akiwa kama mfalme juu ya farasi, akienda katika vile vita pamoja na sisi kumshinda mpinga Kristo, na hatimaye kuingia katika lango la mashariki, lakini moja kwa moja akiamka pale Yerusalemu. Na ikiwa sasa baraka zitatokea pale, maana Bwana ataketi katikati ya wale. Lakini kote ilishindikana, lakini sasa kwa wakati ujao utakuwepo. Lakini sisi sasa, sisi ndio tumewekwa pale kama tawi, na kila tawi lisilozaa matunda litafanywaje? Litakatwa na kutupwa motoni. Ndio maana kila tawi na lizae matunda kwa jina la Yesu. Kila tawi na liishi maisha mtakatifu kwa jina la Yesu. Inasema hivi, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Sema, mimi ni mtakatifu wa Mungu. Mimi ni mtakatifu wa Mungu. Na kuanzia leo, nimeondolewa mabaya. Maana mimi ni kinga iliyotolewa kwenye moto. Hukumu yangu ilikuwa ni mabaya niliyapitia Bwana. Nimechaguliwa sasa. Jinsi Bwana
alipochagua Yerusalemu imehesabiwa haki kwa mambo aliyetenda tawi katika wakati uliopita. Na kuanzia sasa mimi ni uzao mteule, ni taifa la kimakwani, nitahubiri fadhili za Bwana. Lakini Bwana nifundishe, Bwana nijulishe njia zako, Bwana ukae ndani yangu. Mimi ndio Yerusalemu, mimi ni hekalu ndani ya Yerusalemu. Baba ukae ndani yangu Bwana, na uonekane kutokea kwangu, uinuke kutokea kwangu Bwana, utawale kupitia kwangu Bwana, nisionekane mimi bali wewe Bwana. Na kuanzia sasa wote waliyesimama mkono wa kuume na kunipinga kwenye kila njia, Baba kuanzia sasa mkono wa kuume wangu aketi Yesu Kristo jinsi alivyoketi katika mkono wako wa kuume, maana si mimi naishi bali ni yeye Bwana. Na kuanzia sasa nipumue hewa vizuri, nilale na kupata usingizi mzuri, nile chakula na kushiba Baba, na Baba niote ndoto na kukumbuka Baba, mabaya yasinipate Bwana. Na Baba tunapokwenda Baba na kitabu cha Zakaria Baba, tukimaliza kitabu cha Zakaria Baba, Baba njia zangu zote zile zimefunguliwa Bwana, na ukifungua njia zangu Baba na nikaona Baba warema mafanikio, nami nitasimama katika kazi yako Bwana. Nashukuru jina lako Bwana, maana jinsi ulivyoamrisha ukuta usijengwe, maana Bwana wewe ungekuwa ni ukuta wa moto unayezunguka Yerusalemu, uwe ni ukuta inayenizunguka na familia yangu na ukoo wangu na kazi yangu na huduma zangu na karama zangu na karama zangu, mwili wangu na mwili wangu na wote wanayenihusu, uwe ni ukuta Baba unayezunguka Baba Warema, injili yako Baba Warema katika mataifa yote, uwe ni ukuta Baba unayezunguka maaskofu Baba na kuwapa ulinzi Baba, uwe ni ukuta Baba unayezunguka Baba Warema mabishop Baba, uwe ni ukuta Baba inayezunguka mareverend Baba, uwe ni ukuta Baba inayezunguka wachungaji Baba Warema, uwe ni ukuta unayezunguka waumini Baba, uwe ni ukuta unayezunguka mwili wa Kristo, uwe ni ukuta unayezunguka taifa la Tanzania Baba, uwe ni ukuta inayezunguka ukuta taifa la Tanzania Baba, na kuzuia utekaji na kuzuia jani na kuzuia mabaya yote, uwe ni ukuta wetu Baba ya kutulinda na mabaya na kuepusha taifa letu na mabaya, ya kulinda uchumi wetu, uwe ni ukuta wa moto Baba inayetulinda na mabaya yote, uwe ni ukuta wa moto kwenye ndoto zangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye kazi yangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye chakula changu, uwe ni ukuta wa moto kwenye mifumo yote ya mwili wangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye uzao wangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye mahusiano yangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye baba kila zangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye baba maisha yangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye mapato yangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye hatua zangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye baba mafanikio yangu, na baba uwe ni ukuta wa moto kwenye akili zangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye baba wa remo huduma zangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye karama zangu, uwe ni ukuta wa moto kwenye agizo kuu, uwe ni ukuta wa moto kwenye injili yote duniani. Na katika jina la Bwana aketie katika barasi mwekundu, na mtu mmoja sema haleluya. Pigia Bwana makofi makubwa. Bila shaka ninaishia hapo, lakini mimi nakuahidi ya kuwa sio tu kuishia hapo. Bila shaka hiyo ni sura ya tatu, lakini sina budi kwenda hivyo. Jumapili mimi nitakwenda kwenye, kama Mungu atasema nipige sura ya kwanza paka tatu kama ninavyokuaga kila Jumapili, lakini kama itawezekana nitakwenda kwenye sura ya nne, ambayo sura ya nne ndio itakaye kufanya uwake. Nikupe dokezo ya sura ya nne. Sura ya nne ni maono ya tano, ambayo ni kinara cha taa na mizaituni mingapi? Miwili. Ina maana kazi ya kinara cha taa, ina maana taifa la Israeli walikuwa kama kinara cha taa cha dhahabu mbele za Bwana, lakini kazi ya taa ni kuangaza. Ina maana walipewa kazi ya kupeleka injili katika mataifa yote, lakini uwezesho huo ulitakiwa ipitie Roho Mtakatifu. Lakini katika maagano mawili ambayo ni agano la kale ni agano jipya, lakini kumbuke ya kuwa walikataa. Lakini sasa ukisoma kwenye agano jipya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 13, sisi ndio tumefanyika sasa
kuwa ni nuru sasa ya ulimwengu. So kumbuke ya kuwa, ili ungae, ufanye kazi uonekane, uongee watu wakuone, unatakiwa uwe ni kinara cha taa, lakini unganishiwe nini? Mirija mingapi? Miwili itakee unganika katika mizaituni miwili, na Jumapili sema nitaunganika kwenye mizaituni miwili. Nitaunganika kwenye mizaituni miwili. Nitaangaza katika mataifa yote. Nitaangaza katika mataifa yote. Kuangaza inaanzia kwenye kazi yako, inaanzia kwenye biashara, inaanzia kwenye kuvaa kwako. Utaanza, utaona kama umepiga sopsopo kitoko ukijiangalia. Yes. Unajua kuna wakati mwingine tu wewe mwenyewe unaweza ukavaa mbako unasema kabisa yes nimetoka hapa mtoto. Sasa wengine nasema hey, nimevaa tu kwa ajili ya kwa. Lakini sasa wengine hata wewe mwenyewe unapotembea kabisa unasikia kabisa yes nimetoka kimasomaso, si ndio? Lakini kumbuka ya kuwa tunakwenda tu kwa hatua. Tumepigishwa about hata wewe mwenyewe unaamini. Hakuna mtu aliyepiga mikelele leo. Hata wewe mwenyewe amini kama tumepigishwa bautani jana, amini kama jana kweli nini kamba imepimwa, ndio maana leo tumezidi kupigishwa hatua. Na kesho nadhani hatutakuwa na ibada, lakini Jumapili njoo mapema. Tutakwenda kwenye maono ya tano, tukienda maono ya nane alafu tukimalizia sura ya 14 wiki ijayo. Mimi nasema hivyo takatifu kwa Bwana. Kama itahitajika nikupigie ngoma, nitaleta ngoma hapa. Piga dum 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 kwenye masikio yako. Amina mtakatifu kwa Bwana. Lakini kumbuka wewe ni mtakatifu kwa Bwana. Mtakatifu kwa Bwana hatukani. Atendi uzinzi, aongee vibaya, anasamehe, anaishi maisha matakatifu ili Mungu azidi kuleta baraka zako. Watakatifu wa Bwana, naona watu na waona wote nyinyi hapa ni matajiri. Lakini utakapopata pesa, usimsahau Mungu. Kuna watu ambao wakipata pesa hawezi kuja nyumbani mwa Bwana. Naona watu mnakwenda kupata pesa. Naona watu mnakwenda kwenye hatua zenu na tima zenu. Lakini kuulize ya kuwa hizo pesa zitakuruhusu uje kwenye ibada? Amen. Zitakuruhusu uje kwenye ibada? Amen. Basi mimi namshukuru Mungu. Baba nashukuru jina lako kwa ajili ya Baba maono ya nne. Asante Baba kwa yote uliyotupigisha hatua. Ni kweli ya kuwa Baba siri ilikuwepo. Yawezekana Baba mtu aliyechelewa kupata watoto, Baba wa kimwili na kiroho. Ni kwa sababu Baba kuna baba mpinzani ama shetani aliyesimama mkono wake wa kuume. Ni kweli Zakaria na baba Elizabeth walichelewa kupata watoto, maana Baba kuna aliyesimama mkono wa kuume mpaka malaika wa uso wa Bwana aliyekuwepo Baba anatawala dunia. Baba wa rehema wa kipindi hiyo kabla Yesu Kristo, Baba kabla huyu malaika wa uso wa Bwana kuvaa mwili na kuja Baba wa rehema katika ulimwengu wa kawaida, naye akaamua kwenda na kumtoa yule mstaki aliyemstaki miaka mingi Zakaria na mke wake Elizabeth akisimama mkono wa kuume. Ndio maana aliposimama mkono wa kuume Baba, malaika Baba Gabriel naye akaleta habari njema. Na Baba Zakaria alipojaribu kuleta figisu figisu, naye Bwana akamtangazia kuwa utakuwa bubu mpaka habari hizo. Baba watakayejaribu kunipinga kwenda kinyume nami, Baba vinywa vyao vitafunga. Hakuna atakayenisema kwa mabaya, hakuna atakayeongea habari kinyume nami Baba, maana Zakaria angeharibu baraka za Bwana. Baba wa rehema, hakuna kuharibu baraka zako. Na jinsi malaika uso Bwana alivyosimama mkono wa kuume, na Yesu Kristo anasimama mkono wa kuume na Mungu Baba akituombea, Baba nashukuru jina lako, maana kuanzia leo hakuna baba pepo atakayesimama mkono wangu wa kuume na kunipinga. Hakuna jini atakayesimama mkono wa kuume na kunipinga. Hakuna joke atakayesimama mkono wa kuume na kunipinga. Hakuna mchawi wala baba wa rehema mganga wala baba kiumbe wa kichawi machoka anayekuja kwenye usiku. Baba viumbe vya kichawi vinavyokuja usiku kwenye ndoto, Baba kuvaa maumbo ya paka, kuvaa maumbo ya nyani na kusimama mkono wa kuume, Baba akinikimbiza, kuanzia sasa mkono wa kuume Baba wa rehema umechukuliwa na malaika wa uso wa Bwana. Na kuanzia sasa mkono wa kuume mtu huyo Baba kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye ulimwengu wa kiroho wa kawaida ishikiliwe Baba wa rehema na malaika wa uso wa Bwana. Na Baba wale wastakiwa wao wa miaka mingi waliyekuwa katika mkono wa kuume wametolewa kwa jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme wametolewa. Wametolewa. Wametolewa kweli. Ni makofi kwa jina la Bwana. Hayo yote wala mimi sijasoma kwenye kitabu. Hayo mengi kama hiyo hapo mimi nimeikuta hapo. Mimi nimeikuta hapa. So mengi nayakuta hapa. Tutayaweka kwenye maandishi na bila shaka. Ndipo takatifu wa Bwana. Nataka twende. Nataka twende. We are moving on. Yaani hii ni gwaride, tembea mbele twende. Amen. Sio kurudi nyuma tena. Hakuna kuruka.
kama unataka bautani sauri yako, wenzako bautani sidio tuko mbele. Kama ni kutesa mekua kwa zamu sasa na sisi iweza pieto. Hey, kama tulikuwa na mapembe, mapembe amekatwa bwana. Kama tulikuwa tunatembea tunaonekana tuna mapembe, mapembe amekatwa. Mapembe amevunjwa, sasa hivi sisi ni wanadamu. Amen. Na sisi tumiliki, uko tayari kumiliki. Amen. Isikutenge na bwana tu. Kuna wengine mkipata naona kama mna yes. Yes. Lakini isikutenge na bwana. Yaani iwe ni hamasa ya kukufanya ujue neno la Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ninafikia hapo. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili yako waliokuepo. Kwangu ni furaha tele. Mimi